CCM si mali ya serikali. 2022 bila serikali hizi tunatokana na CCM. Kwa nafanyiki katika mji mkuu wa Tanzania huko Dodoma katika ukumbi wa Kikwete Convention Center, na moja ya zumuni ama jukumu la mkutano huu ilikuwa ni kumteua makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ambapo mpaka mwisho wa serikali haiagizi waliweza kufanikiwa kumpata makamu huyu ambaye alishawahi kushika nafasi ya serikali, Mheshimiwa Adam Kamama, aliweza kushika nafasi hiyo ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Sasa baada ya kumteua aliweza kupata nafasi ya kuweza kuhimiza baadhi ya mambo. Moja ya mambo ambayo aliweza kuyahimiza ni uongozi, demokrasia na sera katika nasifa mbalimbali, na kuwahimiza watu kuhakikisha kwamba wanafuata demokrasia katika sehemu mbalimbali, kwa sababu bila demokrasia hawezi kufika sehemu yote, na kuhakikishia wanachama kwamba waheshimu demokrasia, na mtu ambaye anateuliwa na wanachama lazima basi heshima ifuate. Ili chama chao kiweze kuwa imara, basi lazima demokrasia ifuatwe. Na pia moja ya kitu ambacho aliweza kukisema kwamba anasema kwamba serikali sio imara, CCM si mali ya serikali, bali CCM ni mali ya serikali, ndo mali ya CCM, kwa sababu CCM wao ndo wanaiagiza serikali ifanye nini. Na pia aliweza kumhakikishia ama kumshauri Mheshimiwa Samia Suluhu, Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, kwamba anatamani kuona kwamba chama chao cha CCM wanakijenga na kuwa imara hivyo, na kuwa kifanya kwamba wananchi waendelee kuwa na imani nacho. Na alisema kwamba kila mwananchi yuko huru kutoa mawazo na hakuna pingamizi kwa mtu yoyote ambaye atakuwa na haki ya kutoa mawazo. Hivyo lazima watengeneze serikali ambayo itakuwa na uwazi na ukweli kwa wananchi. E bana, unaweza uka comment kwa hichi ambacho unakisikia, na pia unaweza kutufollow kwenye mitandao ya kijamii kwa YouTube.